Tuimbe wimbo ya taifa. 1, 2, 3. Mungu yetu saidia, Mungu yetu saidia, haki iwe nguvu. Now, hey, tuendele. Mungu yetu saidia. Very good. Mungu wetu saidia. Aya, biga saluti ukimba. Biga saluti. Mba na kizungu. Tuimbe na kizungu. Oh God of all creation. Biga saluti. Twende. Oh God of all creation. Hey! Bless this our land and nation. Hey! Blessed be our Shunda. Kakuya mwana leo umetujoisi mwana mwana leo ni hatari kabisa mwana. Umetufurahisha sana mwana. Haki. Leo tumefurahi sana. Nikuwa mefikia kama mekosea. Ya wana. Haki ya Mungu. Uko sawa. Hako. Uko sawa kabisa. Kwa mwana leo likuwa mesuka sana. Sasa. Likuwa mepaza roho ngine mpaya. Kama nikuwasea koko. Uko sawa. Uko sawa sana. Tumefurahi sana. Ndiyo. Na leo umengara mwana leo mpaka umedunga. Sema Louis Vani. Sema Louis Vuitton. Louis Vuitton. Na umedunga baka belea. Amebunga baka belea. Belea here. Belea hii. Belea there. Milia pia. Belea here. Belea hiyo. Belea there. Belea there. Nimedunga baka Louis Vuitton. Medunga baka Louis Vuitton. Kabisa kabisa. Kabisa kia Mungu. Na mimi naituanga kera mwenye walai. Atari. Atari kabisa. Subscribe. Subscribe. To CES TV. CES TV. Na Davido Official KE. Na Davido KB. Yeah, kabisa. Kabisa alai. Aya. Alaya. Choo. What you say? What you say? Tuko pamoja. Tuko pamoja. Aya, sawa. Na Mungu anasaidia. Kabisa. Yes. Thank you. That was our time, man. Yes. That